Maji sasa viongozi wa Kenya Kwanza wanasema kwamba tukio ambayo ifanyika pale Bomas of Kenya ianze kuchunguzwa mara moja, na hii inaweza ikamfanya Ledama Holekina, Saitamba Olekanjori pamoja na watu wengine kama Juliana Cherela wakajikuta wakichunguzwa na polisi kwa sababu ya kile ambacho kiliweza kutokea pale Bomas of Kenya. Unafahamu kwamba kabla Wafula Chebukati hajatangaza matokeo ya urais kulikuwa na furugu pale Bomas of Kenya, watu wakiweza kufurugana pale, na ni furugu ambayo inasemekana kwamba ilikuwa imeletwa na viongozi wa Azimio la Umoja kama huyu Ledama Olekina, ambaye miongoni ya watu ambao walikuwa wamechangia sana hiyo fita ambayo ama hiyo furugu ambayo ilifanyika pale Bomas of Kenya, kwa sababu wakati tu Ledama Olekina alitoka nje basi kuliweza kutulia na Wafula Chebukati akatangaza matokeo. Sasa kama vile umeona hapo, serikali ama viongozi kutoka serikali ya Kenya Kwanza wanasema kwamba lazima hawa watu sasa wachunguzwe, wale ambao walileta furugu pale, na hii itamweka Ledama Olekina, Saitamba Olekanjori pamoja na watu wengine kama Juliana Cherela kwa shida, kwa sababu sasa wataanza kuchunguzwa na maafisa wa polisi.